Rais John Pombe Magufuli anatoa kauli hiyo katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani ambayo kitaifa imefanyika mjini Dodoma, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu kuapishwa kuwa rais, ambapo anasema hatua hiyo itasaidia kupunguza ukali wa maisha hasa kwa wafanyakazi wa kawaida, huku pia akitoa wito wa uchapaji kazi. Napenda kuwaarifu kwa serikali yangu, kama nilivyoahidi wakati wa kampeni zangu, nimeamua kupunguza kodi ya mapato ya mishahara kutoka 11% ya sasa hadi 9%. Huku akishangiliwa na umati wa watu katika risala yake, Rais Magufuli akatoa takwimu mpya za vita dhidi ya wafanyakazi hewa, ambapo amesema hivi sasa imefikia zaidi ya 10,000 na bado mapambano yanaendelea, huku tayari kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 139.2 zikiokolewa. Hawajali mateso ya wafanyakazi wengine. Wewe unalia hela hata haitoshi, unatakiwa ulipe hela ya kupanga, ya kulipia umeme, ya kulipia maji, una mtoto anaumwa, uniform, wao wanaishi maisha ya ajabu. Na ndio maana nataka hawa nilale nao mbele, naomba mnisapoti. Karibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUKTA Nicholas Mgaya amesema bado sekta ya ajira nchini inakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo ongezeko la wageni, kupora kazi za wazawa, huku waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, Jenista Mhagama akibainisha kuwa serikali iko katika mkakati wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi kulingana na viwango vilivyowekwa na shirika la kazi duniani ILO. Mheshimiwa Rais, wafanyakazi ni tabaka muhimu katika nchi yote duniani. Hivyo basi, katika yote, katika jamii yote inayoendesha mambo yake kwa uwazi na kidemokrasia, wawakilishi wa wafanyakazi wanapaswa kushirikishwa katika kupanga, kutekeleza, kusimamia na kutathmini shughuli za maendeleo katika sekta za umma na binafsi. Ninaomba nikutumie wasaa huu mfupi kuwahakikishia wenzetu wa ILO, serikali yetu itaendelea kufanya kazi pamoja nao kwa kuzingatia kwamba lengo letu ni kuboresha mazingira bora ya kazi kwa wafanyakazi wa Tanzania. Na baadhi ya washiriki wa maadhimisho hayo wamepongeza kasi ya utendaji wa serikali ya awamu ya tano, wakidai kuwa itakuwa chachu ya maendeleo kwa taifa. Kitendo cha sisi kulipa kodi, maana yake tunachangia katika pato la taifa. Tunapochangia katika pato la taifa, maana yake tunaboresha ama tunaleta mabadiliko katika hali ya kuleta maisha bora kwa Watanzania. Siku ya leo ya Mei Mosi inatukumbusha wafanyakazi kwamba tujitume zaidi katika kuchapa kazi, na serikali ya awamu ya tano ina kauli mbiu ya hapa kazi tu. Na sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania tuko Dodoma leo kwa ajili ya kuonyesha kwamba kweli tunafanya kazi. Sisi ndio tumepewa mashirika kuyasimamia na kuyaongoza. Kwa kama unapewa shirika alafu unasimamia kiuni badala na kufeli, sio vizuri. Kwa tumunge mkono Mheshimiwa Rais, na mimi tuniahidi kwamba DAWASCO itabadilisha hali ya hewa Dar es Salaam. Dhana ya mabadiliko ilenge kuinua hali za wafanyakazi. Hii ndio kauli mbiu katika siku hii ya Mei Mosi ambayo kitaifa imefanyika hapa Dodoma. Naitwa George Mbara wa ITV.